kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali wanasumbuliwa mbali, na vidonda vya tumbo sugu upungufu wa nguvu za kiume presha ya kupanda presha ya kushuka lakini pia kina mama ambao mpangilio um, wao wa hedhi hauko sawa na wale ambao mnasumbuliwa na matatizo mbalimbali mbali, wale ambao mnahitaji kufanyiwa uh, chuk kwa maana ya ai therapy wale ambao mnahitajika kufanyiwa duaa kwa matatizo mbalimbali ambayo wanasumbua hata ukiwa nje ya nchi basi unaweza ukawasiliana na, na dot nasoro ambaye anapatikana pale jijini dar es salam na huyu ni mtaalam kabisa wa kutibu hayo matatizo yote ambayo nimewaambia akipatikana santiago pale kwa msongola kwa simu namba 77 sb 4 hata kama upo nje ya nchi na unahitaji kupata dawa hizi basi utazipata kwa kutumia dhl kwa hiyo ndugu zangu wote pigeni simu hiyo sasa hivi na d nasoro moja kwa moja anatupeleka kwenye kuanza kuzihesabu taarifa baada ya taarifa ambazo zinatoka katika eneo la ietin siku zote waswahili wanasema biashara asubuhi jioni mahesabu hivi sasa mahesabu yanafanyika katika mataifa ya ulaya ya magharibi ni mahesabu makali sana ambayo yanawafanya washindwe kuelewa hasa ni nini ambacho kinaendelea maana waliingia katika eneo ambalo pengine hawakutakiwa kuingia lakini kwa bahati mbaya sana hao jamaa wakaingia na dunia sasa imejua ujinga wa hawa watu wa magharibi yani kila mtu sasahivi ukimuuliza kuhusu magharibi atakuambia kwa asilimia mia moja kwamba hao jamaa hamna lolote lile sasa ili mgundue kwamba hao jamaa hamna lolote lile ni wape hiki kisa kimoja ambacho kimeweza kutokea huko ambacho nimeona kuna kila sababu nanyiye mkaweza kufahamu tunaposema rais wa urusi bwana vladimir putin ameendelea kupata umaarufu katika maeneo mbalimbali mbali duniani maana yetu ni kwamba si tu wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia kupitia Digital Forum lakini pia hata wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia katika uh, vyombo mbalimbali mbali duniani umefanyika uh, uchaguzi kwenye majimbo kadhaa huko duniani na tukiangalia kwenye jimbo la liverpool city Council ulikuwa ni uchaguzi wa mayor ambao umefanyika tarehe kumi na nne septemba mwaka elfumbili na paper nne kwa ajili ya uchaguzi huo bana uchaguzi ambao umefanyika huko jambo la ajabu kabisa ambalo limetokea ni kwamba kulikuwa kuna viboksi ambavyo vipo vya wagombea ambao wanatakiwa kupigiwa kura sasa kwenye hivyo viboksi watu wamemchagua vladimir putin kama ambavyo mnaona hapo yani watu wameweka kibox cha kwanza kabisa uh, wakaandika vladimir putin mnaweza mkaona namna ambavyo huyo mshikaji anapendwa na watu duniani lakini pia mnaweza mkasema okay, fine, liverpool ni ipo uingereza kwa nini tusitazame maeneo mengine nimeona uchaguzi mwingine ulifanyika kwenye lile jimbo la canada bay nao ulikuwa ni uchaguzi wa mea ambao ulifanyika tarehe kumi na nne pia septemba lakini kwenye vile uh, visanduku vya kupigia kura mmoja kaongeza kisanduku cha 4 akaandika Vladimir Putin maana wagombea walikuwepo kutoka chama cha Greens, Liberal pamoja na Labour lakini kwenye chama kingine hapa watu wakamjaza bwana Vladimir Vladimirovic Vladimir, Vladimir Putin hii ndio nguvu ambao nimekuwa nikizungumza saa zote kwamba Vladimir Putin ana nguvu kubwa sana duniani na watu wanamfuatilia sana imagine mimi naamini kabisa hata chaguzi mbalimbali mbali ambazo zinaweza zikafanyika kwenye maeneo mbalimbali duniani Yani, watu wanaweza wakamchagua rais wa urusi bwana vladimir putin licha ya kwamba anaweza asiwepo kwenye hizo kwa hiyo hili nilitaka niwaeleze tu kwamba hii uh, hi inaashiria namna ambavyo bwana vladimir putin ameendelea kuwa na nguvu katika maeneo mbalimbali mbali duniani tukiondoka katika eneo hilo kuna eneo jingine hapa ambalo ninafikiri pia tuligusie kidogo tuliongelee ebwana lile vuguvugu la kutokea kwa vita ya nyuklia naona sasa limeanza kuwa kubwa zaidi yaani ni kama linavuka mstari mwekundu tunafahamu marekani walitoa zile silaha za f 16 nchini ukraine na hizo f16 wa ukraine wao walisema wakizipata tu zitabadili mwelekeo kabisa wa vita lakini kwa bahati mbaya tokea wamezipata hizo kumi na zenyewe zimeshindwa kubadili mwelekeo wa vita sasa tunasubili watoe msaada mwingine kwa ukrain na ikibidi wampe hizo silaha za nyuklia ili vita iishe haraka iwezekanavyo maana imekuwa ni vita fulani hivi au yamekuwa ni mapigano fulani hivi ambayo kama watu wa magharibi wao wenyewe wameshindwa kuelewa kwamba kwani ukrain wanahitaji nini mpaka sasa hivi maana kila kitu ambacho wamekuwa wakikiomba wanapewa lakini mwisho wa siku ufanisi wao katika eneo la mapambano umekuwa ni mdogo sasa tumeona rais wa urusi bwana vladimir putin mmoja kati ya kauli zake ambazo alizizungumza alisema hao watu wa magharibi kitendo cha kumpa rais volodimiri zelenski silaha za masafa marefu ili aweze kuishambulia urusi hilo ni tangazo jingine ambalo linaweza likawa linaashiria kwamba wapo kwenye mstari mwekundu sasa bwana vladimir putin ameleta maneno mengine kwamba hizi chaguzi ambazo watu wa magharibi wameamua kuzifanya zinamfanya yeye aweze kulipiza kisasi kama nchi za magharibi zitairuhusu ukrain kutumia makombora yake ya masafa marefu kuishambulia urusi na hii itakuwa ni kuijumuisha kushambulia mali ya jeshi la uingereza karibu na urusi au kwa msimamo mkali kufanya jaribio la nyuklia kuonyesha nia ya kile ambacho urusi wako tayari nacho rais wa urusi bwana vladimir putin amewaambia kwamba pamoja na ile kauli ambayo aliitoa kwamba kitendo cha magharibi kumrusu bwana volodimir zelenski kutumia silaha za nyuklia ni tangazo la moja kwa moja kwamba sasa watakwenda kupigana ameenda kuongeza jambo nyingine amesema ili hao watu wa magharibi waelewe kwamba mshikaji hatanii hata kidogo basi muda wowote atafanya jaribio la kutumia silaha za nyuklia kwenye ardhi ya ukraine na hapo ndipo watakapojua kwamba mambo yamekwenda mbali zaidi wakati mvutano wa mashariki na magharibi kuhusu ukrain ukiingia katika hatua mpya na ni hatua ya hatari kabisa waziri mkuu wa pale uingereza anaitwa canel strame pamoja na rais jo biden wa marekani wanatarajiwa kufanya mazungumzo mjini washington siku ya ijumaa kuhusu iwapo watairuhusu kiv kutumia masafa marefu ya atecams au makombora ya british storm shadow dhidi ya shabaha nchini urusi mnaweza mkaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya zaidi rais putin katika onyo lake la wazi zaidi bado alisema ambayo ya alhamis alisema kwamba nchi za magharibi zitakuwa zinapambana moja kwa moja na urusi ikiwa itaendelea na hatua hiyo ambayo amesema itabadilisha hali ya mzozo aliahidi jibu ambalo linafaa lakini hakusema litahusu nini lakini baadaye tumeona ameongea kwamba litahusu silaha za nyuklia tunaona aurichkohen ambaye ni mtaalamu wa silaha katika taasisi ya utafiti wa amani na sera ya usalama huko harmbag yeye alisema hakukataza putin kuchagua kutumia aina fulani ya, ya silaha ikiwemo silaha za nyuklia kama watu watamchokoza basi atatakiwa kufanya hivyo na wamagharibi wanatakiwa kujichunga sana anasema hili litakuwa ni ongezeko kubwa sana la mzozo kwa sababu suala ni kwamba ni aina gani ya silaha ambazo bwana putin anataka kurusha ikiwa nchi za magharibi bado zinaendelea mbali na matumizi halisi ya silaha za nyuklia urusi ifahamike haijawahi kufanya jaribio lolote lile la silaha za nyuklia tangu mwaka 1990 mwaka mmoja kabla ya kuanguka kwa umoja wa kisoviet na mlipuko huo wa nyuklia ulikuwa ni mlipuko hatari zaidi kwa hiyo putin anaweza kwamba ana, anaweza akafanya hili na watu wa magharibi wanaweza wasiamini wasi, wasi kabisa kile ambacho kimetokea majaribio ya nyuklia yatakuwa ni majaribio mapya kabisa hili ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza bwana vladimir putin na amesema inalenga kuvunja mipango kadhaa ambayo inawekwa na nchi za magharibi dhidi ya taifa hilo la urusi lakini pia kuna mtaalam mwingine wa masuala ya usalama kutoka chuo kikuu cha nsback in... nchini austria anaitwa gelhard mangot yeye amezungumza kwamba inawezekana ingawa kwa maoni yake hakuna uwezekana kwamba jibu la urusi linaweza kujumuisha aina fulani ya ishara za nyuklia ila anasema warusi wanaweza kufanya jaribio la kutumia silaha za nyuklia na tayari wamefanya maandalizi yote ambayo yanahitajika wanaweza kulipua silaha za nyuklia mahali popote mashariki mwa mataifa yaliyopo ulaya ya mashariki na kwamba watu hawatakiwi hata kidogo kulipuuza jambo hilo balozi wa urusi katika umoja mataifa vasil nebens yeye alisema aliliambia baraza la usalama la umoja mataifa siku ya ijumaa kwamba nato itakuwa mshirika wa moja kwa moja katika uhasama dhidi ya matumizi ya nguvu za nyuklia ikiwa itairuhusu ukrain kutumia silaha za masafa marefu dhidi ya urusi na wanasema hivi haupaswi kusahau kuhusu hili na kufikiria juu ya matokeo ambayo yatajitokeza urusi ni taifa la kwanza lenye nguvu za nyuklia kuliko taifa lolote lile duniani na wapo wao katika mfumo wa kufanya marekebisho katika sera zao kanuni zao pamoja na sheria zao za namna gani ambavyo wanaweza akatumia hizi silaha za nyuklia na putin ameendelea kushinikiza mwenyewe kwamba hawa watu wa magharibi sasa wanaishawishi urusi iweze kutumia hizo silaha za nyuklia na yeye anachosema pia watafanya mashambulizi katika miongoni mwa mataifa wanachama wa nato hii ni kauli ambayo alizungumza bwana vladimir putin wakati akizungumzia kuhusiana na jambo hilo mnaweza mkaona namna ambavyo mstari mwekundu ambao ninauzungumza namna ambavyo upo mnakumbuka kipindi cha nyuma watu mlisema putin anaongea sana lakini mwisho wa siku anashindwa kutekeleza nafikiri sasa hivi mnaanza kuelewa vizuri namna ambavyo uh, jambo hili linakwenda na waukrain wenyewe tumeona watu wa magharibi wanasema kwamba ukrain yenyewe inatakiwa kuhakikisha kwamba inajilinda kwa hizo silaha za nyuklia maneno haya siyo maneno yangu ni maneno ambayo yanazungumzwa na moja kati ya uh, watu ambao wapo kwenye idara za kijeshi ambaye anasema kwamba waukrain hawapaswi kuwekewa vikwazo katika kutumia silaha ambazo zimewasilishwa anazungumza mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya shirika la mkataba wa atntic ya kaskazini kwa maana ya nato anaitwa rob rbur ambapo amezungumza siku ya jumamosi amezungumza baada ya mkutano wa kamati ya kijeshi ya nato mjini pla b amesema kuondoa vikwazo vya matumizi ya silaha ambazo zinazotolewa kwa ukrain itakuwa ni jambo la kimantiki kti kwa, kwa mtazamo wa kijeshi hata hivyo amebainisha kwamba nchi ambazo zinatoa silaha hizi kwa ukrain zina haki ya kuweka mipaka ya matumizi ya silaha akisema kwamba huu hautakiwi kuwa ni mjadala wa kisiasa bali inatakiwa kuwa ni reality kwa sababu ina, uh, inahusisha uh, suala zima la, la, la uhai wa wanadamu kwa mujibu wa moja kati ya shirika la habari la kule chek mjadala kuhusu vikwazo vya ya silaha ambazo zinatolewa kwa ukrain unafanyika katika ngazi mbalimbali mbali. italia yenyewe imezitambulisha huku nchi kama vile jamhuri ya cheki uswizi na uholanzi zenyewe hazijaweka masharti yoyote kwa ukrain kutumia silaha hizo rais putin tunafahamu tayari amekwisha kutoa hilo onyo ambapo ni onyo ambalo linaashiria kwamba kunaweza kukawa kuna hatari kubwa zaidi inakuja nukta ya taarifa ambazo niko nazo asubuhi ni ile ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea kule korea kaskazini kwa maana kati ya korea kaskazini pamoja na urusi baa uh, rais wa korea ya kaskazini bwana kim john un ametangaza kwamba wao wako bega kwa bega sako kwa bako na urusi katika sekta yoyote ile kiongozi wa korea kaskazini amezungumza hayo wakati alipokuwa anaongea na katibu wa baraza la usalama la urusi anayefahamika kama sergey shoigu nadhani wengi mnamfahamu na wao wamesema wa, wa uh, hawa viongozi wote wawili wamesema watahakikisha wanaimarisha uhusiano mkubwa kati ya mataifa haya mawili kwa maana ya mosco pamoja na pong yang kwenye sehemu ya taarifa ambayo imetolewa mwezi huu june rais wa urusi vladimir putin ifahamike alifanya ziara ya kiserikali nchini korea kaskazini kwa mara ya kwanza tangu mwaka elfu mbili na mazungumzo hayo yalifikia kilele kwa kutiwasaini mkataba wa ushirikiano wa kimataifa kimkakati miongoni mwa mambo mengine ahadi ya urusi na jamhuri ya korea kaskazini ya kusaidiana katika kesi ambazo zinahusu uchokozi dhidi ya taifa jingine putin wakati huo alizungumza kwamba urusi haiondoi mpango wa maendeleo ya ushirikiano wa kijeshi na dpr ikizingatiwa kwamba mataifa ya kigaribi ya kimagharibi yanasambaza silaha za hali ya juu kwa ukrain na maeneo mengine kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na baraza la usalama la urusi ujumbe ambao unaongozwa na shoigu ulikuwa pyongyang siku ya ijumaa na viongozi wa urusi korea kaskazini walibadilishana mawazo kuhusu masuala mbalimbali ya pande mbili taarifa hiyo imebainisha kwamba mazungumzo hayo yamefanyika katika hali ya kuaminiana pamoja na urafiki uh, katika eneo ambalo wameliweka kwa maana ya ushirikiano ambao wameweka kati ya korea kaskazini pamoja na urusi shirika la habari la serikali la pale korea linasema kwamba mazungumzo kati ya kim na shoigu yalilenga hasa kuimarisha mazungumzo ya kimkakati kati ya nchi hizo mbili na kuimarisha ushirikiano ili kulinda maslahi ya usalama wa pande zote mbili kwa hiyo hili ni eneo jingine ambalo tunaona pia nalo a, linafukuta vibaya mno maana korea kaskazini mnakumbuka kim jon un yeye alitangaza kwamba wanakwenda kutengeneza mfumo wa namna gani wataongeza a, hizo, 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 hizo silaha pamoja na mambo mengine kwa hiyo hili ni eneo jingine ambalo pia tunatakiwa tuweze kulielewa kwamba pamoja na stori zote ambazo tunazipiga lakini naona kama aa uh, mambo yamezidi kuwa yani um, zile zile alama nyekundu ni kama zinazidi kuonekana siku hadi siku yani kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mambo yanazidi kuharibika na kitu ambacho na, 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 nasubiri sasa hivi ninachokipenda nasubiri tu hawa washikaji wa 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 magharibi wampe nani wampe mm, uh, Ukraine hizo silaha za masafa marefu waruhusu waweze kuzitumia ikibidi nuclear zitumike ili mwisho wa siku uh, hii operation iishe cause tunafahamu by the time wakipewa tu hizo silaha za zauazitafua dafu kwa hiyo watakuwa hawana kitu kingine ukraine cha kuomba maana watakuwa wameomba silaha za aina ile lakini mwisho wa siku silaha zote zitakuwa zimeshindwa kufua dafu na mwisho wa siku watalazimika tu kusalenda kwa sababu njia pekee ya kumaliza vita pia huwa ni pamoja na kusalenda usisahau kusubscribe. like na kubonyeza alama ya kengele asante